lakini vile vile tunapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwani huu ndio mwezi ambao Qur'an tukufu imefanyaje imeshushwa hivyo basi tusio wanyonge tusijisi wenye kuchoka imana hapa ni eneo ambalo sisi tunavuna kwa ajili ya akhira yetu naam muda huu ni muombe Sheikh Abu Bakar aje azungumze nasi walau kwa dakika 5 atoe kalima fupi baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine inshallah Sheikh Abu Bakar naomba nikunyanyue alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim amma ba'd Shehe zangu kwanza kabisa niwape neno la shukrani labda tuseme kwa kuhudhuria kwenu mpaka hivi sasa tangu mwanzo au tangu kipindi hicho tunaanza chini yetu sisi tumehukumu kama jaji mzee majaji hapa kabla shule kuanza tukatoa mwongozo kuhusu jinsi namna ya kujaji kwenye hifdhi kwenye tajwidi kwenye herufi na pia kwenye nini kwenye sauti si ndio sasa mtu sijaona labda amesoma vizuri alafu yuko chini akaona kama nini sisi mwongozo anatuongoza sisi ni Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hiyo sisi tunachokifanya hapa Allah endelea kisha kiandika sisi ndio tunapomfirm tu inna anzalnahu fi lailatul qadr usiku wa cheo Usiku wa cheo ni usiku ambao mambo yote yaje naandikwa. Kwa hiyo ninachofanya hapa sasa hivi tarehe ishaandikwa. Sisi tuna confirm tu. Kwa hiyo mashe zangu mimi hapa sina zaidi ya hilo ila nipende kuharibisha uongozi mkuu hapa kwa ajili ya kutaja ushindi na pia kutoa zawadi. Sheikh Hassan Hassan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أما بعد أنا سوي ملوشاجي ومنينو نجيبندا كتوى شكراني كوى شريكي ملاكو مجياجي ووجملة نا كوى ودورياجي كتوى شكراني سانا نبيا نجيبندا كوى وسيا لغوزانغو katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Na pia ningependa kuwaomba viongozi na watu wengine katika kuliendeleza ili jambo kwa sababu ni jambo la kheri, sivyo? Kwa hiyo hivi leo limeanza, naomba lisiishie hapa. Niwe ni mwanzo tu. Naomba ifanyaje? Niendelee. Basi moja kwa moja niende kuwataja washiriki na waweze kupita pambele. Pata chochote kitu nini kilichoandaliwa kwa washiriki wa juzu moja wa kwanza alikuwa ni Ali Machano aje hapa apita achukue zawadi yake Waislamu takbir Allahu akbar Sallu ala nabi Allahu akbar Sallu ala nabi Allahu akbar Dume hicho Ikiwakilisha HKL na KC ndio kimejinyakulia nambari 1. Ndio mecha Allah hicho. Na miwani hiyo bwana miwani ya kusomea Qur'an. Naam. Takbir. Allahu Akbar. Naam. Maalimu wake ni Sheikh Nganzi Ramadhani. Ndiye alihusika kwenye kumpika yule kijana. Sheikh sogea pale shewe. Sheikh sogea basi. Sogea pale kwa kila. Naam. Maalimu apatikana. Sheikh amepatikana. Na mimi nikuepo. Sheikh, kama unisema tukusaidie. Naam, kwa namna iliyotukuka Bwana Ali Machano ametoka kupokea mashab na bahasha. Mchopo kwenye bahasha si ya Bwana Ali Machano na sisi. Naam, karibu endelee. Huyo ni mshindi wetu katika jezi moja na ya kulia maxi 91.5.
Naam ya Abubakar Manambo akitokea Tabora. Naam. Kidato cha 6 pale PCB akiwawakilisha kwa namna yake. Buyu la saa. Tunaendelea kama tulitangaza mshindi wetu katika gawaji wa kwanza na nani? Wa pili. Lakini pia kuna washiriki tumeona tusiwache hivi. Kama kuna Omar Masare ambaye ndio mshindi namba 3 amechukua maxi 73.75 000% Mashallah. Mshindi namba 4 ni Musa Muhiddin. Allah sallu ala nabi. Allahumma salli ala nabi. Mjakulia maxi 67.5000001%. Takbir. Allahu akbar. Hivyo ndivyo ambavyo juzu moja imekwenda kukamilishwa. Muda ambao hata mimi nilikuwa nikusubiri. Natamani kusikia nani mshindi. Natambua wote ni washindi. Natamani kusikia atakayekuwa nambari 1 na nambari 2. Maana ushindano ulikuwa mkubwa. Na hapa mtweke bayana max masha. Naomba tutangaze washindi wa juzu ya 5. Ama katika juzu 5 tulikuwa na washiriki watatu ambao ni Burhan Elia, Alfan Hamisi pamoja na Yunus Ali. Ningependa kusoma maxi zao. Burhan Elia amejisikolea maxi 93.15001%. Alfan Hamisi amejinyakulia maxi 74.000%. Na mshiriki nambari 3 Yunus Ali amechukua maxi 67.25000002%. Kwa mantiki hiyo. Naam. Kwa mantiki hiyo. Naam. Mshindi wetu. Sallu ala nabi. Naam. Nambari 2 ni Alfan Hamisi. Takbir. Waislamu takbir. Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar. Sisi wengine ni Allah.
Burhan Elia kutoka Afghani. Kinyume cha Allah hicho. Ndio kimebeba. Ameshachukua bwana. Nini? Amechukua basha shina wasa. Ni Osman ni bwana, Osman Beli. Osman Beli. Majuruki. Uchakanizaro liyashe. Na mfululizo sikia shewezi kwa kesho mshindi wetu kesho aenda kutuwakilisha pia katika masjidi kwa minabili pale ibadi minabili kujima barabara minabili ibadi kwa hiyo inshallah tumumbedua na kesho pia huko akatuwakilisha vyema inshallah. Naam mashehe. Allah kama ilivyo fahamika na kuonekana bwana Burhani si mshindi wa kubahatisha, kumbe tunatarajia kumuona tena kesho akirejea na zawadi katika viunga vya Usagara. Tuseme inshallah. Allah muongoze mashallah. Amin. Naam, bado tunaendelea kupata zile baraka, kupata maneno ya watu watakatifu. Tulikuwa tunajaji Shemeba. Naomba Shemeba upate la kunena. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الضالين. أما بعد، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله كما قال الله تعالى إن للمتقين مفازا. Ndugu zanguni Waislamu, jambo la kwanza napenda kuhusia nafsi yangu pia na kuhusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mwenyezi Mungu amesema hakika amefaulu yule mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kupitia mashindano haya na washindi ambao tumewapata, basi iwe ni chachu kwa ambao hawajashiriki kujiandaa vyema na kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu asije akajiona dhaifu akasikia unyonge kwa kushiriki na kuwa labda mshindi wa nne. Ajijue tu kwamba yeye ili mradi tu ameshiriki, basi yeye ni mshindi, kwani wapo ambao wameshindwa hadi kushiriki. Hiyo nyuzu moja ambayo watu labda wanaiona ni ndogo, ila wengi wetu hawajashiriki. Tulitegemea kwamba tukiweka mashindano nyuzu moja na tano, basi hapa kwenye nyuzu moja wangejazana watu, lakini hiyo nyuzu moja watu waliotokea ni wachache. Mwenyezi Mungu amewafikisha na ameamua kushiriki katika mashindano haya. Kwa mashe wala msikae mkawadharau wale ambao wameshiriki, bali natakuwa ujifikirie wewe mara mbili, wewe mbona ukushiriki katika mashindano. Kwa wote ni washindi, wote ambao wameshiriki ni washindi, ndio maana kila mmoja amepewa zawadi yake ya ushindani. Mimi pointi yangu muhimu ninayopenda kuongelea ni katika au masuala ya Qur'an. Mashe, tujitahidini sana katika kusoma Qur'an, katika kusoma tajwidi, makharijul hurufi, kwa sababu kuna baadhi ya watu ulikuwa tukiangalia hapa, mtu unakuta hifdhi iko nzuri, lakini ukija katika ile makharijul hurufi, utoaji wa zile hurufi, basi mtu unakuta anafeli. Mtu unakuta sehemu ya khe anatia ghaini, sehemu ambayo inatakiwa itiwe sekna, basi yeye mwingine anaitia dhumma au anaitia kasiri. Kwa hiyo ni vitu fulani hivi. Na mashe, tuwe na confidence. Wengine hapa confidence imewaangusha, confidence imempoteza kabisa. Na jambo jingine, tutafuteni sauti. Sauti haiji tu hivi hivi, sauti nzuri ya kusomea Qur'an, kwamba wewe tuwe tayari tu na sauti nzuri. Sauti inakuja, tafuta ambao wasomaji wa Qur'ani, iga sauti kutoka kwao, kwa sababu kuna ambao tumeona hapa wameangushwa pia zaidi
yani wameangushwa zaidi na sauti. Japokuwa sauti ilikuwa ina maxi moja, ila mtu imemwangusha hiyo sauti ambayo ni katika maxi ambayo watu wengi wameipata, niyo ya sauti. Kwa sababu hatuangalii kwamba sijui una sauti nzuri zaidi ya vipi. Ah, ila kuna ili mradi tu sauti nzuri ya kawaida, ila kuna wengine pia wameikosa hiyo maxi moja au wame hawajipata yote moja. Kwa mashe tujitahidini sana katika swala hilo. Tujitahidini sana, kwani inapendeza wewe Muislamu kuijua Qur'an. Kama usipoijua wewe Qur'an, sasa nani ajue hiyo Qur'an? Kwa hiyo wewe ndio Muislamu, hiki ndio kitabu chako, inatakiwa ukijue, ukisoma, ukijue vizuri. Kwa hiyo lengo na madhumuni ya kuanzisha mafundisho haya ni kuonyesha chachu kwamba kila mmoja inatakiwa isome Qur'an na ajitahidi isome kwa ufasaha. Wabidhalika walafu wa minkum wa jazakumullahu khair walhamdulillahi rabbil alamin. Maneno haya ya Shemeba akituhusia katika masala mazima ya kusoma Qur'an na kutupa umuhimu wake. Muda umetamatika kwa namna yake, lakini nipende kutoa kongole kwa washindi. Nawapa shime kama alivyotangulia kusema bwana hapo, bwana Meba, wamejitokeza washiriki wote, hongereni sana, Allah awalipeheri. Lakini na sisi tuliohudhuria, tuliokuwa hapa tangu mwanzo mpaka mwisho, basi Allah atulipe ujira uliokuwa mzuri inshallah. Na katika hali ya kuendelea kumaliza, nimesema ni muda wa kupata nukuu za watu wazito. Basi naomba kwa heshima na taadhima bwana Amiri huko uliko uje walau uzungumze nasi kwa uchache inshallah. Bwana Amiri, karibu. Wa barakatu. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam amma ba'd. Zangu katika imani, ama baada ya kuongea hayo, baada ya kumtakia rehema kwetu kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema kwamba huu ndio mwezi ambao Qur'ani imeshushwa. Huu ndio mwezi ambao Qur'ani imeshushwa, Qur'ani ambayo inatoa mwongozo kwa watu, inatoa ubainisho kwa watu, Qur'ani ambayo ndio hukumu na ndio katiba ya walimwengu wote ambao wanataraji au wanajinasibisha na kuwa ni wacha Mungu. Kwa maana wacha Mungu wote lazima katika maisha yao waweze kuishi hali ya kuwa wakiangalia Qur'ani imehukumu vipi. Basi katika kuenzi jambo hilo ambalo Qur'ani imeteremshwa katika mwezi huu, ni jambo zuri kuisoma na ni laheri ambayo ametuhusia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa ni bora mno kukithirisha katika kusoma Qur'an. Katika kutekeleza hilo, miongoni mwetu sisi wanafunzi waliojitokeza kuhakikisha wanaandaa programu hii ambayo lengo kuu ni kuhamasisha usomaji wa Qur'an. Sio tu kuhamasisha, pia kuonesha kwa Qur'an inasomwa ama itakuwa ikithirishwa kusoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini yote kwa yote, lazima mwisho wa siku tuje tuangalie tumeathirika kwa kitu gani, jambo hili limetuathiri vipi mwisho wa siku. Lazima yule ambaye hajaweza kuisoma Qur'ani aache kuwa anaisoma. Lazima yule ambaye hajahifadhi Qur'ani basi aache kuwa anahifadhi. Lazima yule ambaye hajashiriki katika mashindano, aidha kama amehifadhi lakini akawa hajashiriki, uhakikishe kuwa pia unashiriki. Yote kwa yote, ni uhakikisha kuwa tunaweka mbele, tunaidumisha na tunahakikisha kuwa tunaitumia Qur'an. Yote kwa yote, pia lazima tutubie kwa nafsi zetu, kwani yote tunaendesha ili
ni mradi kupata ule chamoto. Lazima tubie nafsi zetu, lazima zijute kwa Allah ndani ya mwezi huu, tukithirishe katika istighfari, tukithirishe katika mambo mema, tukithirishe katika mambo ambayo ni mambo ambayo yana uzito katika kuwafanya. Mambo ambayo yana uzito katika kuwafanya ni yale ambayo yametolewa hukumu katika Qur'ani na yametafsiriwa ama yametolewa ufafanuzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi tukifanya hivyo, basi tutakuwa ni wenye kupatia mno, na hivyo ni wenye kujihakikishia kuwa maksi kubwa za malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nisirefushe muda, kwani program zipo nyingi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru meza kuu ambayo imeandaa mashindano haya. Ni jambo ambalo si zuri kwa kiongozi kama mimi kutoshiriki katika mashindano, ila insha Allah Allah atatufikisha, na insha Allah Allah ndio mwenye kutoa umri, basi akijalia tena umri, basi itakuwa ni miongoni mwa hao ambao ni washiriki. Tuseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala nabi. Naam, ni bwana Amiri huyo akizungumza alipozungumza, lakini itabaki kusalia kuwa UMSA Memorization Awards 2023 ni alama ambayo imeachwa na uongozi uliondoka na wadhamini walioshiriki.